Yo, ni Honda Wanyamwezi na nikutembea, kuona na kurekebisha. Au si, leo tuko mimi, Mnyamwezi mwenzangu. Na familia kina Banaboy. Na Banaboy wako huko nyuma kama vile unaona, leo tuko Grest. Hawa ni wasanii wakali sana Afrika. Tuko Grest kukuwa nao. Yeah, manzi. Ukiona msanii ni mtajika sana hii dunia. Na ameanza mbali tu, ame... Anapiga kazi vizuri sana. Tumfurahie, tumshukuru, anatrepresent Africa. Sieti tuko mbaya. Olua bana. Olua bana. Olua bana. Olua bana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kazi bana. Acha kujifanya nini? Nini? Kuja kwa kamera. Kuja kwa kamera bana. Kuja kwa kamera bana. Atakubali kugonga. Haizi kubali. Bana unajua saa. Mhm. Mhm. Ndio nadi nimegongana naye anakubali. Anasumbua.